Na leo hii naambiwa kuna wenzangu ambao wameenda kwa vyama vingine. Naomba niseme hivi. Kila mtu amepewa huo uhuru na katiba wa kuamua ni wapi anaona maslahi yake na ya watu wake yataweza kutimizwa zaidi. Kwa hivyo wale ambao wameondoka kwa chama wakaamua aende, mimi nawatakia kila laheri. Right? Sina utata nao, sina ugomvi nao. Tutakutana kwa debe. Na siasa iwe ni siasa ya ushindani. Si siasa ya matusi, siasa ya majivuno, siasa ya kuzozana la, na iwe siasa ya amani. Wengine wanasema wanaenda pale palipo na maendeleo, wao wenyewe ndio wameona hivyo. Lakini kuna masuala chungu nzima ya kuulizana. Haya maendeleo wanayaona sasa. Tangu hapo wamekuwa DM tumekuwa nao mpaka sasa wakati wa kwenda kwa kura ndio wanaona kuna maendeleo. Wakati wa kura mbona wakuhama tangu hapo? Mbona waliokopa kuondolewa kwa chama? Kama wangekuwa kweli ni watu wa msimamo, wangetoka kwa chama mapema, waombe kura mapema kwa wananchi, tuone kama wangerudishwa na hiki chama ambacho wamehamia. Kama wangerudishwa tungejua hapo, lakini ukweli wa mambo ni kuwa waliona wakijaribu tu kutoka kwa chama wakati huo wangerudishwa na wananchi. Hiyo ni strategy yao na naiheshimu, japokuwa sikubaliani nayo. Mimi yangu ni kuiheshimu hayo maendeleo. Anasema tofu anaua watu hapa kila siku. Nini kimefanyika?